Word. Nikikwambia kwamba kuna kitu bora zaidi ya Microsoft Word, sijui utanielewa. Sawa. Unajua kwa muda sasa Google wamekuwa wakicompete na Microsoft. Wamekuwa wakitengeneza software ambazo wanatarajia kwamba zitareplace Microsoft Office kwa watu wengi sana. Sawa. Na mojawapo kuna hizi application mbili ambazo ni Google Docs na Google Sheets. Sawa. Ambazo binafsi mimi siku hizi ndo nazitumia. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu kompyuta nayotumia mimi ina storage ndogo sana. Sawa, ya karibia ina gigas karibia 256. Kwa hiyo mara nyingi najikuta Microsoft Word ina occupy sawa space kubwa sana kwenye kompyuta yangu, alafu 256 nikiweka software ambayo ina occupy GB kama 4, kwangu mimi naona shida. Kwa hiyo nikatafuta mbadala. Mbadala ni app gani sasa? Mbadala ni zile web based app, yani application ambazo nitakuwa nazitumia kwa kutembelea sawa website kama hivi sawa. Na hii ni Google Docs. Sawa. Google Docs inafanya nini? Say, Google Docs ni kama Microsoft Word lakini ina web version ambayo ni nzuri kama unavyoona. Sawa. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vyote vya ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye Microsoft Word, na nimejikuta hii naipenda zaidi kuliko nilivyokuwa napenda Word. Sawa. Na kama nilivyokuambia mwanzo, hii haichukui space yoyote kwenye kompyuta yangu. Sawa, tujaribu. Sawa, kwa mfano labda hapa naweza nikaandika hapa unaweza kaandika labda the whole news today. Sawa, labda hii tukasema kwamba hii tuifanye header. Sawa, kwa hiyo kila kitu kina header au title vyovyote. Sawa, kwa formatting zote zinapatikana. Sawa, kama unavyoona formatting ziko vizuri kabisa. Unaweza uka maybe uka center, unaweza ukaifanyia chochote. Sawa, numbering. Sawa, kila kitu kipo kabisa, yani kila kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kwenye Microsoft au utakikuta kwenye Microsoft Word hapa kinapatikana. Na kitu kizuri sana ni kwamba hii pia inawezeka uka download content zako, kai download pia kama ya Microsoft Word. Kwa hiyo kwa mfano labda unaandika CV yako hapa, unataka uitume labda kwa sehemu yoyote ile, unaweza kai download kama Microsoft Word, unaweza kai download kama PDF. Sawa. Kizuri zaidi kama wewe labda unapenda kutengeneza labda ebook na nini, labda ni unapenda kuuza vitabu na nini, pia unaweza ka download kitu kama EPUB publication, format ambayo ni nzuri sana kwa watu ambao wanauza vitabu na vitu vingine. Alafu kitu kizuri hii ni kwamba inakuwa inatunza document yote ambayo utakaoiandika. Sawa, inakuwa imetunzwa direct online. Sawa, tofauti tu na zile document ambazo tunaziandika kwa Microsoft Word, japokuwa unaweza kazi backup kwa kutumia Microsoft Drive, lakini hiyo ni tunasema ni another process ambao watu wengine wanakuwa waipendi. Sawa, kwa mfano kama hivi, hata nikirefresh sawa document yangu nikirudi still naikuta kwenye hii sehemu ya Google Docs. Pia utakachokiandika hapa, kama una Docs application kwenye simu au kwenye nini au kompyuta, pia sawa, vile vitu vina sync, kwa hiyo kinakuwa sehemu yoyote. Kizuri zaidi pia unaweza ukashare na watu. Sawa, sometimes unaweza ukashare na watu, unaweza ka either kwa kumuinvite sawa kwa email yake, au kwa kukopi linki tu na kumtumia. Sawa, kwa hiyo mtu anaweza kaona. Sawa, pia hii watu wanaweza ka kama mna watu wengi ambao mna kama mna watu wengi ambao mnaandika document kwa pamoja, pia ina kitu kimoja mimi nakipenda sana, kinaitwa vision install. Pia sawa, kwa hapa mnaweza kukaa na mnaandika docs afu huku mna track changes zenu kabisa vizuri. Sawa, kwa hiyo I say kwangu mimi sasa hivi naiona
imereplace kwa kweli Microsoft Word kwangu. Sawa. Tuachane na hii, twende kwenye Microsoft Sheet. Sawa. Pia ni vile vile imereplace Excel kwangu. Sawa. Kwa hiyo hii ni kile kile kitu ambacho ni Excel kabisa. Sema ni Excel ya mtandaoni na imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo hii kitu inatishia kuliko, na kama kawaida hii unaweza ka download pia kama Excel OS 6, sawa. Alafu unaweza ka download pia kama PDF, tena ina vitu kama web page au CSV, sawa. Unaona? Kwa hiyo ina option nyingi sana, na kiukweli kiuhalisia inatumia formula zile zile kwa kweli. Inatumia formula zile zile kama ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye Microsoft, sawa. Ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye Microsoft. Kwa hiyo ni zile zile. Maybe count, sawa. Unavyoona kuna zile zile count, sum, unaona? Vile vile vitu vinapatikana. Kwa hiyo kwangu mimi na same thing, kuna sheets, kuna nini, ni almost the same thing, lakini hii imekuwa web based, sawa, na ni web based nzuri sana, unaona? Kwa hiyo I say nakupa trick tu, I say unaweza ukaachana kabisa na Microsoft Word, ukatembea na Google Docs na Google Sheet, sawa. Hii ni hint yangu ya leo. Kama unapenda hint nyingine kama hizi kuhusiana na technology, na kuomba subscribe hapo, turn off notification. Utakuwa naendelea kuzidondosha hapa kwenye teknolojia 360. Bye.